kwenda Namibia kesho kabla ya kuanza kwa mashindano ya mpira wa pete kwa wanawake barani Afrika, mashindano ambayo yatatumiwa kama ya kufuzu kwa michezo ya Jumuiya ya Madola. Mashindano hayo yatang'oa nanga tarehe mosi mwezi ujao na ataendelea hadi tarehe 16 mwezi huu. Baada ya kuimarisha mazoezi yao kwa kipindi cha miezi mitatu, timu ya taifa ya wanawake ya mpira wa pete iko tayari kwa mashindano ya bara Afrika yatakayotumiwa kuwa ya kufuzu kwa michezo ya Jumuiya ya Madola. I was very grateful to the government of Kenya through His Excellency the President of this Republic and our very embassies Amina Mohammed and our PS for having facilitated and continuously sponsoring netball. Otherwise, we don't have any other sponsor, but the government makes sure that we attend these international tournaments. Timu hiyo chini ya kufunzi wa Joseph Makao itanuia kuonesha mchezo wa kuvutia ili kujikatia mojawapo ya tikiti nne ambazo zitawaniwa. Mazoezi yetu yamekuwa mazuri despite of challenges the ground, training ground, but we thank God because ametuepusha na injuries zote and the training has been good. Wakati wa makala ya mwaka 2019, timu hiyo ilimaliza kwenye nafasi ya 9. Frederick Muki, Darubini, michezo.